So, Your Excellency the Deputy President and Pastor Dorcas to retreat to the main dais. May I most humbly request that we retreat to the main dais. Alafu niombe mkuu wa majeshi aweze kumsindikiza mheshimiwa rais kwenye jukwaa kuu. His Excellency the President and Commander-in-Chief of the Republic of Kenya now being escorted by the Chief of the Defense Forces to take his place in the inauguration arena. Waandishi wa habari tusonge kidogo. Basi mheshimiwa rais na amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi anapochukua nafasi yake kwenye jukwaa maalum, niombe kwa heshima tuweze kusimama kwa wimbo wa taifa, na wakati wimbo wa taifa utakapokuwa una